mambo. Mambo. Ata kuchukua simu. Nimeona msikolea msaada. Umeona msikolea msaada nje atachukua mimi. Atachukua simu. Alafu nilikuwa tu kwa kula. Sasa nikapiga simu aje. Na kwa nini nitoka wapi? Niko nimeenda kwa kama stress za nini na kwa nini wapo. Kwani si unaenda. Nimeenda nimechoka. I'm the prince of Moyoko. Come here, the sun. Hey, who lives in my YouTube bar? This man only doing it to be kidding about. When you call it the man who born face to face. Sasa, I tell you, Mimi, Sasa, Appa, the good of which is in a time I heard it, when you friend Yap and Tom Marie, Marie. It's fine, we have to be same about. Ini surprise mana? Amat ada kerja nak sedar. Bukan tadi kerja, bukan macam sekarang. Kamu belum nanya apa tuan? Kena nak badai. Ini ada. With me, I'm the disciple, the prince of New York. Nas kia sasa, sasa. Ini bukan tadi. Kue kita show. Saya nak kita show apa? Atas. I'm not going to say that. Sasa utakuwa princess. Sasa maisha itakuwa ni? Uko shule aje utanioa. Si kwani kuna kuna kuwa na gari. Sasa hivi tunaenda unaendea vitu zako kwenu. Naenda. Sasa hivi. Chana hivi masomo. Chana hivi masomo. Na kasi kupendi. Hadi unipendi. Kasi kupendi. Unaweza kataa sasa leo. Kama sikupendi. Unafikiria ni wasichana wangapi unataka huko? Si wao waenda wakutakia huko. Sikutaki. Unitaki siwale? Kwa huko saadu. Ha? Mbavenye. Unavenye nini? Unakaa. Kiplee plee. Ayo, wacha kujifanya marosia jipwa. Wacha kujifanya. Ayo, kuwa tu wangu mazi. Hato unisalie tu twins. Hivo tu. Sinuona mfive njimina wewe tatu nyeze zama. Kwanza unuona kwa msichana hivo. Unuona hii sura na hii yako. Natoa vera sindika. Vera sindika. Alam kapili, Steve the Simple Boy. Aku yang membaca. Ini juga nama yang baca. Ah, mina kuang kayu. Siapa yang jadi ni? Sisi ni, sisi mah prince. Sisi ni, distant ni. Mana dah mana? Distant lah. Ah, mana itu ah? Semua jalan. Misi juga jalan ni ni kena pesa. Oh, besok nak guna pesa. Just to remind you mana. Ayo, ayo. Ini kena kau. Ah, mana mana mana. Unaonekana hata unaweza pigwa na mawe huku ukitembea na mimi hivyo unishike vizuri. Unasikia? Eh.